So we are now telling the senator to desist, or the senator and the area MCA to desist from lying people about the gold mining. And the residents of this area, I think we have unanimously agreed that the Shanta Gold Company can come and mine, sindio? Yes. Mwekezaji amekubali ya kwamba ile mine ambayo ataweka hapa itakuwa ni underground mine. Itakuwa na shaft ya kwenda chini, alafu kutembea hapo chini itakuwa na vents za kuelekea kwenye mawe tofauti ambayo iko na dhahabu. Na hakuna mtu yeyote ambaye atahamishwa kutoka Ikolomani apelekwe pahali pengine kwa sababu nafasi inahitajika kujenga mine. So what the senator was discussing was a matter that had already been canvassed and agreed upon by the member of parliament. If the senator had political issues to discuss, that is his own business.